South Mugirango hoy. South Mugirango hoy. Dia muere. Mogo ogete. Now, umanyete yetonke yekia. Ocho mwano yo mento kunkunso. Ese ying yene ere arwanira. Tari bari. Ese ya savira magendro kangine tokuwa na kila hii tuko. Mo wancha boyo. Your Excellency, nataka niseme hivi. Mheshimiwa Osoro, hapa ni nyumbani. Na mimi kama gavana wenu Kisii mzima, lazima nihakikishe kila mahali imekuwa sawa. Tumesema raundi hii hakuna fujo. Unajua nimekuja hapa kukimbia na chini sana. Hiyo maneno mwacha. Mwacha. Sasa ni wakati wa malipo. Dalina yetu tungo sikwa. Ama kenina wa kerwa chie kerwa rumia mtoramo. Eba hako sinunga ki mkibara atoline. Mwa wancha boyo. Ondeta ogere oyo na mwenye mwenye mwenye. Zati. Evi ntomi wako na re vire kusaba. Nta ketama kambia rame. Akaliki. Mheshimiwa Rais, unapoendelea mbele, tafadhali shikanisha Kenya pamoja na sisi wana Kisii na wana Kenya, kwa sababu mimi nikiwa deputy party leader, mimi ndio mtu wa pili baada ya rais hapa akiwa party leader wa UDA, Raila akiwa party leader wa ODM, mimi ni deputy party leader wa ODM. Tutashirikiana tuwashe kwamba maendeleo yako mbele. Kwa hivyo viongozi wetu mko hapa, tafadhali tuendelee. Na yeyote yule anaomba, omba rais, tafadhali. Maji ni shida hapa. Kuna watu wanaishi kule juu, nilifungua barabara nyingine pale juu. Kuna shida, kuna maji. Kama watasaidika itakuwa ni kitu cha muhimu sana. Amina. Hata Osoro hana maji ya mfereji. Wewe ni kwa mbele ndugu yangu. Maji Your Excellency, kuna maji hapa. Na hii maji ya Mekubo hapa Bomachoke Bram, hii maji it can serve this place. Because it's something that you can be able to talk about it because we are sure it can.